Gen men, let's go. Do it for the many. Tumeizungumzia Buga kama miongoni mwa kazi chache ambazo zimefanya vizuri sana kwa hapa Afrika na kumpa mafanikio makubwa sana msanii Kizz Daniel, na wengi wakaanza kusema kwamba huenda msanii huyu kaja kumchukua muda mrefu sana kuipiku kazi hii, hasa upande wa mapokezi tangu kutoka kwake na kupokelewa ndani ya muda mfupi tu, lakini kumpa shows kibao ndani ya Afrika na nje ya Afrika na mafanikio mengine ambayo ameyapata na anajivunia kupitia kazi hii kwa mwaka huu 2022. Sasa msanii huyo tayari amekwisha kuanza kutease ujua kazi yake mpya ambayo itafuatia baada ya Buga, na kazi inatoka Ijumaa wiki hii. Single inaitwa ODO ama kwa lugha ya Kiingereza ni kaamua, yani kukohoa, na tayari ametangaza rasmi itatoka Ijumaa wiki hii. Na sio hivyo tu, amekwisha kuachia kionjo cha kazi na amekuja na flavor nyingine kabisa tofauti na ule Kizz Daniel ambaye tumekwisha kumfahamu kupitia kazi za nyuma ambazo wanazifanya, licha kuwa wanajitahidi sana kwa tofauti kwenye kazi moja na nyingine. Lakini pia hata Buga ni fusion ya amapiano pamoja na Afrobeat, lakini kazi pia imekuja katika flavor nyingine kabisa, kazi ya ODO ambayo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliachia vipande viwili vya video ambavyo sitakuachia hapa uvisikize kutokana kuwa akija kuiachia basi kutakuwa kuna masuala ya copyrights. Lakini kitu ambacho nataka nikufahamisha tu, kazi hii ya ODO ama kaamua inavyoanza, kuna mahali ambapo anakoa kwanza, yani kuna sekunde kadhaa anakoa, na baada ya hapo ndipo mdundo unaachiwa na kazi tayari imekwisha kuaminishwa na mashabiki zake kupitia hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram ya kuwa ni mwendelezo wa kazi ambazo ni hits kutokea kwenye library ya msanii Kizz Daniel. Sasa hiki kitu ambacho amekuja nacho msanii Kizz Daniel inakukoa kwenye kazi kama hivi. Mara kadhaa tumekwisha kuzoea msanii Karmonize ndiye ambaye ni kama idea kwenye kila kazi ambazo amekuwa akiziachia miaka hivi karibuni, na tunaweza kusema ni kitu ambacho amekitengeneza na kumpa upekee kupitia kazi zake za kimuziki. Na Kizz Daniel pia yupo hapa, nataka ukisikilize kikozi hiki cha Kizz Daniel, lakini pia kaa vizuri. ODO ama kaamua, single hii inatoka Ijumaa wiki hii kutokea kwenye library ya kimuziki ya msanii huyu baada ya single ya Buga kufanya vizuri. Hii hapa ni SMS mini Gen.